hapo Mungu. Next, next. Angalia, nikwambia muangalie kuja hapa. Twende. Eh, alafu kanguvu. Kanguvu sawa, ongezea kanguvu kidogo, sawa? Eh, pige pole pole. Hivyo, eh, alafu move. Alafu niko sawa, eh, alafu move. Naona bado hujasahau ball. Makosa ni mnakaribiana, mkaribiana itashinda imepotea. Ona kama mbali na hiyo cones hautakosea. Saa zote ukaa karibu mtakosea. Eh. Si ndio? Ala, alafu, si ndio? Usikaribie. Ngangana eh. Give your best eh. Eh, hakuna kitu ngumu. Kocha Mkabonge mfunga, atafunga milele. Atakuibia time yako yote huyo. Alafu pasi kwe chini. Si kocha amesema chini ama? Sindio Kario? Pasini chini. Sindio? Eh, sino kuwa mbali na kuwa poa. Lakini sasa pia usiende mbali sana. Vale, vale, correct, correct. Fanya vitu inafaa. Kuna haja kufanya vitu vile zinafaa, sindio? Sindio Kamau? Sindio kijana Maniu? Eh. Wewe sikiza tricks hivi anakuambia. Hebu msikize, hebu mwambie venye unataka. Yeah. Eh. Mkocha ajue, si ndio? Alafu mwambie next move. Ah. Alafu umekaribia cons sana. Trixie, usikaribie cons, kaa mbali nazo. Sisi lazima usonge kando. Yaani kila mahali usikaribie cons. Sasa ukishaanza kupiga cons, hiyo si ni kugoma kufanya zoezi. Yeah, ufai kugoma, lazima ufanye hata senye kocha aone. Si ndio? La video na Mkaba, hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Kocha hajasema hivyo. Kocha alafu sijui waambie wote ka distance juu. Sasa hawa sha get, lakini sasa wengine wote naona wanafanya wrong. So insist. Eh. Yeah. Wa insist ye. Utaona akifanya. Sina nao ashaanza kuiget. Eh, yeah. Ngangana. Usikaribia hapo. Eh, yeah, we pass through ball, leta karibia hapo Kaba. Unaenda wapi sasa Kaba? Sasa unaenda wapi? Leta karibia hapo. We ni pass through pige. Kazi yako ni pass. Mkwana umelo. Mkwana video, acha karibia hapo, we pass ball, afu songe. But usikaribia hapo. Eh. Usikaribia hapo hata dakika kidogo. Eh. Lakini sasa direction. We video, sasa video ndio anafanya makosa sana. Sana, ndio anaharibu hadi tizi. Ni yeye analeta shida yote. Ni video analeta shida yote. Eh. Hey. Ameshinda kidu hivyo.